karibu tunaenda kwa Christmas. Ningeomba usiende na mood ya Christmas. Kule adui anakusubiri. Na lazima kutakuwa baptism of fire. Anajua hao watu waganda wamekuja kwa mood ya nini? Ndawaamsha. So kuwa tayari kwenda kufanya kazi, kufika pap, usishangae. Mission hii ni ya kivita namna anasema kawaida. Sio ya raha. Watu wengine wanafikiri ni mission ya raha. Kwamba unaenda kutafuta magonjwa alafu unakuja hapa kuwa mzigo kwa jeshi. Tunakutaka wakati huko mzima. Tuko pamoja? Yeah. Apart from wishing you all the best. Go and do our work, go and do the work for our people. People of Africa. People of the world. You're not just doing for Uganda. You're doing for the rest of the world. Because Somalia is for all of us. Sir, and I just want to bring to your attention that this time round, Battle Group 29, it has been a baby of UPDF.